Haleluya, mtu wa Mungu unayenisikiza na kunitazama sasa hivi. Leo tumepata neema tena kuitembelea shule hii ya Nyasubi Secondary kama unavyoona, na leo tulikuwa tuna ibada ya Joint Mass. Neema ya Mungu ilikuwa kubwa sana, na hapa basi tupate nafasi ya kuongea na wanafunzi wawili watatu juu ya kile ambacho kimeendelea na maswali kadhaa tu kuhusiana na ufalme wa Mungu. Kama unavyoona ngoja ni muibipo mwanafunzi mmoja, mwalimu samani. Mimi namuiba huyu mwanafunzi kidogo na interview naye. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Amen. Habari ya uzima? Nzuri. Nimepata baraka sana kwenye ibada hii. Ya, namshukuru. Hongera sana kwa ibada. Asante sana. Unaitwa nani? Naitwa Elias Samson Edward. Elias Samson Edward. Ni mwanafunzi wa kidato cha ngapi kwenye shule hii ya sekondari Nyasubi? Cha 4. Cha 4. Yeah. Umeokoka, unampenda Yesu? Ndio. Yesu ni nani? Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Ndio. Unauelewa gani juu ya neno wokovu, ama wokovu kwa wewe unavyoelewa maana yake nini? Wokovu ni kuhamishwa toka kwenye ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa nuru. Wewe umehamishwa? Ndio. Barikiwa sana. Unaweza kaizungumziaje ibada ya leo kwa namna ambavyo imekuwa kwako, yani umejisikiaje kufanya ibada hii ya pamoja Joint Mass, pamoja na chakula cha kiroho tulichoweza kula kwa pamoja kutoka kwa mchungaji ama mtumishi wa Mungu Isaac Shtindi? Unaizungumziaje ibada ya leo? Namshukuru Mungu, ibada leo imeenda vizuri. Imeenda vizuri mno. Ya. Tunaomba pia mwe unakuja kama hivi. Tunafika mara kwa mara. Yeah. Asante sana, Mungu akubariki. Huyu ni Ukwata Kasfeta au TYSS, si ndivyo? Wewe ni nani? Kasfeta au nani? Kasfeta. Kasfeta. Na kwenye Kasfeta una cheo gani? Mimi ni kiongozi wa praise. Kiongozi wa praise. Ni kiongozi wa Kasfeta lakini pia ni kiongozi wa praise. Amen, ubarikiwe sana. Hongera sana. Na huyo alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi, lakini pia ngoja nitafute moja hapa. Twende huko kameramani. Kameramani, nifuate nyuma. Niongee na binti mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Aileen Nyanda. Unaitwa Aileen Nyanda. Aileen Nyanda. Umeokoka? Bado sijaokoka. Kwa nini hujaokoka? Bado tu. Unasubiria nini kuokoka? Ndio nipo sasa hivi nasubiri. Wewe unahitaji kuokoka sasa hivi? Ndio. Uko tayari kuongoza sala ya toba? Ndio. Basi piga magoti tukuongoze sala ya toba. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, nimejitambua mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako. Naomba Yesu unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike sasa kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa nakupokea wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu ninamleta binti huyu mikononi mwako ambaye amefanya uamuzi hivi leo kukupokea wewe. Bwana, ingia ndani ya moyo wake, katawale maisha yake. Ondoa kila aina ya mateso, ondoa kila aina ya uovu ndani yake. Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako mfalme. Kaongoze maisha yake kuanzia sasa. Shetani asiwe na uwezo, asipate nafasi ndani yake. Bwana, tunalibariki jina lako Bwana. Bwana, kamuongoze kwenye ubinti wake, kusoma kwake. Mungu ukawe pamoja naye. Shetani asiwe na uwezo na nafasi tena kwenye maisha yako. Ninalibariki jina lako Bwana, kwa kuwa ni Mungu wa kweli. Asante kwa pendo lako, asante kwa kuwa ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Simama. Hongera sana kwa uamuzi. Hongera sana. Ngoja nikukabidhi kwa madam mlezi. Karibu. Madam, tuna mwongofu mpya ameokoka sasa hivi. Nimemuongoza sala ya toba, ameokoka. Kwa hiyo madam mlezi atakusaidia kiroho. Sawa sawa? Amen. Miaka inaenda tunanyana. Amen. Barikiwa sana. Kameramani, sisi tuendelee. Madam mlezi, mlee vizuri asipotee. Kama kawaida tunaendelea na tumeweza kupata mmoja ambaye amempokea Yesu hivi sasa. Jina la Bwana libarikiwe, utukufu kwa Bwana. Tumuone mtu wa mwisho kabisa hapo. Sijui atakuwa nani. Hii neema itamshukia nani hivi leo? Twende kwa dada hapo wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Habari ya uzima? Salama. Naitwa nani? Martha, unasoma kidato cha ngapi? Kidato cha 4. Kidato cha 4. Umeokoka, unampenda Yesu? Ndio. Kwenye ibada hii nini ambacho umejifunza kwenye ibada hii ya Joint Mass? Barikiwa sana, nimejifunza kumrudia Yesu. Unaweza kuongeza sauti kidogo sababu tupo kwenye kelele? Ndio. Umejifunza kumrudia Yesu. Na unawashauri nini ambao hawajamrudia Yesu au bado wapo dhambini?
Na washauri waokoke, kwa Yesu ni pazuri. Kwa Yesu ni pazuri. Yeah. Umeokoka? Ndio. Nini maana ya wokovu? Wokovu ni kuacha matendo mabaya na kumfuata Yesu. Wokovu ni kuacha matendo mabaya na kumfuata Yesu. Leo ilikuwa ni ibada ya Joint Mass. Maana yake ni madhehebu mbalimbali yameweza kukusanyika hapa. Kulikuwa na UKWATA, KASFETA, TYCS, si ndivyo? Wewe katika madhehebu hayo uko kwenye dhehebu gani? KASFETA. KASFETA. Ndio. Na kwenye KASFETA wewe ni kiongozi? Hapana. Una huduma gani kwenye KASFETA? Raia wa kawaida. Raia wa kawaida. Kwa nini unakuwa raia wa kawaida? Sikuweza kuchaguliwa kwa kiongozi. Hapana, hata kama ukuweza kuchaguliwa, lakini tunasema lazima pawepo na watenda kazi kwenye shamba la Bwana. Kuna wakati mwingine unaweza kujiteua tu mwenyewe kwamba mimi kwenye KASFETA nitakuwa baraka kwenye eneo hili. Una mpango gani kuanzia sasa? Utaitafuta ile eneo? Ndio. Basi barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Nakutakia masomo mema. Amen. Nao walikuwa ni wachache kati ya wengi ambao tumeweza kufanya nao ibada katika shule hii ya Nyasubi Secondary. Wakati mwingine Bwana atakapotupa neema, basi tutafanya joint nyingine masi kubwa kabisa. Amen. Mungu akubariki, endelea kutufuatilia PMZ Pentecost Mapito ya Zamani chini ya mchungaji Isaac Chindi. Amen. Barikiwa.